Hey, mboso vipo unakaa hivi hivi, shida nini? Mwili wote wanzizima. Mwili wote unakuzizima, umefanya nini? Macho mawili yote sina. Na nilijua tu mlipigana tena. Mmepigania wapi? Jikoni. Mwanaume kaa wewe jikoni, unatafuta nini? Sasa mmepigania nini? Tengo. Mambo na vyakula tu. Hebu. Sasa yakoje macho? Usioni. Na niliwakanya tu mambo na vita. Wewe Zuchu njoo hapa. Kakako ameniambia mmepigana, umemiza macho juu ya Dengu. Sasa shida iko wapi? Eti nimemlambisha, ananambia chumbeza. Alafu sasa hiyo ndio iko kufanya umpige. Nikitaka kusitisha, ananambia ongeza. Sasa hiyo ndio kafanya umpige. Pata karamba mwito. Na wewe Mboso, kwanza nyamaza, sija kuongelesha. Zuchu umempigana nini? Na kirungu. Mboso, nimekuambia unyamaze. Zuchu, niambie umempigana nini? Yaani unapiga mwenzio na kirungu na nilikukanya mambo na vita Zuchu. Nimesikia. Ujasikia? Chini chini hapo, piga magoti hapo. Nisamehe. And I go tell my mama. Hapana, usimwambie mama yako Mboso. Acha niseme. Usiseme, siomba msamaha. Sawa, ila mwambie mimi ananiumiza sana. Haya, nitamwambia haya mambo ishi.